Umeamua leo kuja VIP? Ai. Kinyozi kama hizi bro, unajua wewe sijazoea kinyozi ya 20 kama wewe. Mimi nazoea kinyozi ya dhao bro. Unanyolewa 1 hour. Juu kwa idol. Unanyolewa 1 hour alafu massage nayo. Bro, ile massage napiwa huku. Bro, unaniharibia jina. Si kukuharibia jina, unajua wewe unanyoa kinyozi ya 20 bro. 20 bob huku nini? Nairobi? Yeah, 20 bob. Kinyozi kama hii ni comfort, naitwa comfort kinyozi. Mm. Yeah. Steve, usiwaambie ujamaa bwana. Yeah, comfort kinyozi. Mm-hmm. You offer massage. Mm-hmm. Facial scrubbing. Massage polish. Mm. Yes, and all that. Massage bado ni wewe? Massage. Massage kuna soft hands huko ndani. Oh, tu. Huko ndani kuna oh, kuna room. Eh. Sawa sawa. Siwezi finyo na mikono ngumu kaa hii. Tumesema ni ngumu na tunawajua. Mikono ngumu kaa hii pia zilifinya. Sawa sawa. Lakini si unajua mbele ni salama. Kabisa. Unajua wewe kunyolewa na dhao ni kama shamba kwenu. Dhao liko na shamba. Shamba tena. Nasema ala, acha unanyolewa na shamba. Mbona shamba anyolewe? Dhao buda. Lakini inategemea mtendo na mtendaji.